Mtoto huambukizwa ukimwi kupitia mama mzazi, njia inayojulikana kama MTCT. Njia hii inapelekea maambukizi mapya kwa idadi kubwa miongoni mwa watoto 700,000 kote ulimwenguni kila mwaka. Pasipo uingiliwaji, ipo hatari ya uwezekano wa maambukizi ya kima cha 35% wa maambukizi aina hiyo wakati mama mzazi akiwa na mimba, anapojifungua mtoto na anaponyonyesha mtoto wake.